katikati ya Sungura na Mzee Kobe, ule mwendo, the tortoise is slow but sure. Ukweli urongo? In due time, we'll come back to do politics in Kisii County. May God bless you. And remember, please, in 2027, President David Maraga will be on the ballot, and we'll come and talk to you about it. God bless you. Thank you very much. Sana mheshimiwa. Thank you, party leader. Wale ambao tumeandamana, msimame tu muwevu, wametoka Bungoma, Nyamira County and Kisii County. Muwevu tu mahali mumeketi hivi. Asante sana. Sasa ninaomba niweze kumleta Elder mgeni wetu wa heshima siku ya leo, wasalimie, mnamjua sana, ni wenu. None other than His Excellency Emeritus Chief Justice David Kenani Maraga EGH. Akuje. Our party leader is a lawyer, is an advocate of the High Court. Pia co-party leader mnajua yeye ni Chief Justice. Alifanya mambo mazuri, akaweza kuambia the President Uhuru aweze kuvunja bunge kwa sababu hakuweza kuimplement the 2/3 gender rule. Pia alinarify ile election ya President 2017. Sini mambo mazuri alifanya. Karibu sana mheshimiwa, Your Excellency Elder Maraga, ongea na Wakristo wetu. Asante sana, karibu. Asante sana Madam Matara. Asante sana Elder. Wapenzi wa Mungu, hamjambo. Hamjambo. Tunafurahi kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Yamesemwa yale tumeona, choirs, the youths. When I see our young children like that, my heart threats with hope. Because as we grow old, tunajua kanisa liko. Na tunashukuru Mungu kwa mipangilio hiyo. Tunashukuru Mungu na kwa wazee niliona wakiimba hapa, lakini kitu niliona amuko wengi kwa church choir. Wazee muingie kwa church choir, msije muka imbe nyinyi peke yenu. Asanteni sana. Kabla sijasema kitu chochote, nafurahi kuona wazee hapa. Mzee Reuben Oyondi ni mzee tumejua kwa miaka mingi. Mzee David Kombo ni wazee tumejua kwa miaka mingi. Tunafurahi kuona ya kwamba Mungu amewafaidi. It's giving you good health and you are there in church. Kwanza kabisa niseme juu ya mzee Kombo. I was with his brother-in-law in Kisii High School. Mama Ellen, you may not remember, vile tulikuwa tunakuja kwako na tupikia weekend. Tunakumbuka hiyo. That was 1973-74. Tunafurahi kuwaona pamoja nanyi. Mzee Ratemu. Ratemu was my classmate in Kisii High School. Tukaenda na yeye university. He did law, he did education, I did law. Nafurahi kuwaona. We thank God for that opportunity. Vile mmeambiwa, I just want to take one moment. I'm a serving elder of the Seventh-day Adventist Church. So I understand the protocol of the Seventh-day Adventist Church. More importantly, naelewa vile Biblia inasema. Biblia inasema vyema sana. Isaiah 58 verse 13 and 14. I am very clear about that. What we should do on Sabbath and what we should not do on Sabbath. That I understand very well. That's why wakati tunaenda round, pahali tunafika Sabato inatupata huko, tunaenda kanisa ya SDA tunaomba. And we go on with other business on the other days. Leo hivi hapa, I don't want to say anything. What I stand for as a candidate
I will be making a statement on Wednesday. It will be in the national media groups. You will see that. Mjue ni nini kimenigusa, ndio nataka kusimama kama presidential candidate. Lakini wacha niseme kitu moja, sababu nimeulizwa hilo swali. Nimeulizwa swali elder ya kwamba Maraga, wewe ni elder ya Adventist Church, ni kwa nini unaingia siasa? Na mimi naelewa kwa nini wanauliza hivyo. Saa ingine wale ambao tunakuwa na kazi zingine, wengine wanakuwa na kazi ya siasa, wengine wanakuwa na kazi hii, wanateresa, na kanisa ina ile uoga ya kwamba watu wake wakienda kwa mambo ingine watateresa na mwishowe watapotea. I understand that sensitivity. Lakini mjue ya kwamba, wacha niwaambie hivi, siasa imekuwa huko tangu Shetani aanze vita na Mungu, na itakuwa huko mpaka Yesu arudi. Kitu ambao tunataka kujiuliza ni nini? Sisi kama Wakristo na wa Adventist Church tuko namna gani hapo katikati? Tunatakikana kupiga hata kura? Tunatakikana kufanya hii na ile? Ukiangalia the church manual, ukiangalia na mpangilio ya kanisa utaona. Yangu kwa mafikirio yangu, kama iko mtu, as I told you, I know the protocol of the Seventh-day Church. We don't support any particular group. We don't support parties. We don't, as a church. Lakini watu binafsi, kila mtu wako na ruhusa ya kuwa na yule ambaye ana support. Na mimi naelewa ya kwamba kile kitu ambao, kama iko kitu mtu tunaweza kusema, kama iko watu ambao wanatakikana kuzungumza mambo ya siasa, ni Wakristo. Ni Wakristo. Kwa nini mimi nasema hivyo? Wakristo, nyinyi ndio taa ya nchi. Wakristo, nyinyi ndio taa ya nchi. Mnaona maofu ambayo inafanyika, maofu ambao inaletea watu wa nchi yetu madhara kubwa. Watu wakiwa wagonjwa, wakigonjeka na hawapati usaidizi, watu ambao wanakimbilia ni wazee wa kanisa. Hiyo ni kweli. Wanakimbilia kanisa, wanakimbilia pastor, ndio wanakimbilia. Watu ambao wakiwa wagonjwa, wakiwa na mashida hivi na pale, watu ya kwanza ambao wanafikiriwa ni wazee wa kanisa, ni mapasta wa kanisa. Na wazee wa kanisa na wapasta wa kanisa hawana uwezo, wanaweza kusaidia pale kiwango yao inafika, lakini hawana uwezo ambao wa kusaidia mambo makubwa. Mambo makubwa yanatakikana kusuluhishwa na serikali. Kwa hivyo Wakristo ni watu ambao wanatakikana kufikiria ya kwamba wanataka serikali ambao inahudumia watu wake vile wanatakikana, inatumikia watu yake vile inatakikana. Nikiona wakati mwingine, nikiona tukifika wakati ya siasa, tukifika wakati ya kura karibu, mimi ni Mwadventista na nimekuwa hapa. Tunaenda kanisani wazee, mzee Kombo, tunaenda kanisani, tunaona huko watu wanakuja huko na pesa. Usiiga yoko boliunga tosere. Mnajua hiyo ni nini? Mnajua hiyo ni nini? Wewe Mkristo unaenda hiyo na unajua hiyo ni nini? Think about your salvation. Think about, jiulize wewe na uhusiano yako na Mungu wako.
Niliona juzi mambo pesa inatolewa hapa, mzee mmoja akakanyagwa mpaka akakufa. Sio ni kweli? Wa Adventista walikuwa huko. Tujiulize hiyo na tujue tunaenda wapi. Tunatakikana kushiriki kwa siasa, tuelekeze watu wetu kama wazee, tuelekeze watu wetu. When you are doing it as an individual, to the person who can look after the nation properly. Ukimuleta mtu ambao unajua ya kwamba huyu mtu hata kuwa na uongozi bora, hata kuwa na maslahi ya wananchi, jiulize, you have a duty as a Christian to make sure that you get the right people to lead the country. As I said, mimi sitaki kuzungumza mengi. I will be speaking, as I told you, on Wednesday. You can watch that. I will be in the media. You will watch that. Lakini jiulize wewe mwenyewe mbele ya Mungu wakati unaenda kuchukua hiyo waserwa. Kama Kristo alikuwa ako hapo pamoja na wewe, utachukua hiyo kama utachukua? I don't speak like this anywhere else. I only speak about this in the Adventist church because I know what we believe in. Mungu awabariki. Tutaendelea mbele. Mungu awabariki sana. Muniombe ya kwamba Mungu akikubali, I remain faithful to the end. I want to go to heaven. Please bear that in mind. I want to go to heaven. Anything hapa kama hata ni uongozi huo ikae. Mmenielewa? As far as I'm concerned, my mind is very clear. Nikiwa huko nitamtumikia Mungu, and I will do what God requires me to do. I will be a servant leader of the Kenyan people. And if I serve those people, the Bible says, when you serve the little of these, my brethren, you have served God. That's what I stand for, and that's what I will do. Muniombe, Mungu afanye mapenzi yake. Asanteni sana. Asante sana wageni wetu wote ambao wameshiriki nasi siku ya leo. Kama kawaida yetu, tunawapea upendo wa Kristo mahali watakapokuwa. Tuchukulie upendo wa Kristo. Hebu nione kwa mikono. Asante sana. Our guests, kindly find time again to worship with us.